Mimi kwa majina naitwa John Borgolgalo, natoka upande wa Sagante location. Tangu totoni nimelelewa katika nyumbani kule Fatima Children's Home ya walemavu. Wakati nizaliwa mimi nilizaliwa na ulemavu ambapo mguu mmoja ulikuwa na shida, nikakatwa kwa upande wa Sololo. Nikaekewa mguu ile ya prosthesis artificial. Zamani nilikuwa natembea na magoti, kabla nilikuwa natembea na magoti ndio nikaekewa hiyo prosthesis. Nyumbani pia kukuwa na tegemeo, ndio maana nilikuwa nasaidiwa na watu wa missionaries, the cathedral priests, wakaweza kunifikisha katika shule ya Fatima Children's Home na wakanisaidia kumaliza hiyo masomo yangu. Katika familia kulikuwa na changamoto ya kupata mahitaji, kwa sababu kama mlemavu huwezi kutembea mahali kokote kupata mahitaji yako, ulikuwa una tegemeo lolote, lakini niliweza kusaidika wakati nilipofika kwa hiyo shule ya Fatima. Fatima nilipoingia nilianzia darasa la kwanza nikisomea shule ya Hekima, lakini usaidizi ulikuwa unatoka upande wa Nirmala Sisters. Wakaweza kunilipia mpaka fees, wakinipea vitabu, wakinitunza mahali pa malezi yote ilikuwa napewa mpaka darasa la nane nilipohitimu. Nilipomaliza class 8 nilienda secondary Koilel High School kule Gilgil na Kuru County. Nilikuwa nasomesha na Equity Wings to Fly program, full scholarship. Nikaweza kusoma bila tatizo lolote. Nikalimaliza hadi kidato cha 4 na nikaweza kusaidika mwaka 4 bila shida. Kutoka huko Wings to Fly ingeweza kukusaidia. Wings to Fly nao walikuwa wametupatia promise ya 4 years peke yake. Lakini venye tulimaliza, mimi walinipatia boost, wakaniambia tutakulipia bado dika technical, wakanipeleka college the TVET, wakanilipia 6 months, na mimi sasa nilikuwa nafanya course ya mwaka 3. After 6 months scholarship yao iliisha, na sasa hapo ndio mimi nilianza kurudi nyumbani. Lakini tangu hapo ndio niliweza kuanza kupata matatizo ya kuingia college kwa sababu ya fees. Kule nyumbani hakukuwa na tegemeo lolote ya kutegemelea. Nimepitia shule ya kwanza ilikuwa katika technical, nikifanya diploma general kachan, lakini bijua kwa sababu ya karo kabidi nimewacha hiyo shule ikatoka. Pia nikaingia Igoji Teachers, lakini pia hiyo nikakosa kwa sababu ya fees na nikatoka. Bila kuweka wasiwasi, nikasonga mbele nikaingia Mount Kenya University kwa saizi nikifanya diploma in information technology. Lakini bado hata hiyo nilisimamisha kwa sababu sikuweza kupata karo inayohitajika. Nimepitia idara mingi ya county na national government kutafuta usaidizi, lakini mpaka wa leo hakuna yenye nimepata usaidizi. Nimepitia viongozi wengi nikoelezea jambo moja hadi la mwisho, lakini hadi wa leo hakuna usaidizi nimeipata. Mimi kwa moyoni nasema kwamba disability is not an ability. And that's why nimejaribu kung'ang'ana na maisha, kwa sababu hiyo ndio tegemeo letu sisi kama watu walemavu. Katika ulemavu nimeona mengi, ya kwamba mtu wale ambao watu wako na ulemavu huwa wanapatanga madharau, wengine hata kusaidiwa ni kama kuna chuki, hawatambulike katika jamii. Hawa watu hata ukisifanya nini matusi yako unapata mtu anakutusi kwa jina ya ulemavu, na unatusiwa ulemavu kila wakati. Haya, ukiomba kitu ama kuomba usaidizi hautapata, kwa sababu wewe unatambulika kama mtu asiye na maana. Si wewe umerejistiwa na NCPW? Sasa hiyo kuna nini na benefit fulani, ama kuna ile unyanyasaji bado unaendelea pale pia? Mimi niko registered kwa National Council of Persons with Disabilities. Nimeweza kupitia hiyo ofisi nikatafuta usaidizi kwa njia tofauti ya elimu, economic empowerment zote, lakini hakuna ombi langu ambalo limewahi faulu ili mimi kuweza kupata usaidizi. Na sijui kwa nini mpaka kwa saizi. Watu katika NCPWD, mimi naielewa kwamba kuna uko na
fursa ya kupata usaidizi kupitia elimu. Lakini kaunti ya Marsabit kuna shida kwa sababu hata ukijaza hiyo form upeleke litabaki hapo, hakuna siku utaipata majibu. Mimi mwenye bila mimi hata ni wengi zaidi, mimi sio mimi peke yake mlemavu, ni wengi wamejaribu tukiwa kikundi lakini hakuna mwenye amesaidika. Nimejaribu pia kufikia mashirika zingine zile za county, national na bado hata NGOs, nikifikisha ombi langu la kuweza kupata usaidizi lakini hakuna yenye nimeisaidika hata moja. Yes. Labda ulifanyiwa surgery mara ngapi? On surgery tangu nizaliwe nimepitia mara tano. Ilikuwa bone cutting, wanakata mfupa. So mara kwanza ile trip ya kwanza tatu nilikuwa nalipiwa na watu wa missionaries wakati walikuwa wanisaidia. Lakini tangu hapo hata juzi yenyewe nimeenda ingine moja. Na hiyo ilikuwa imenigharimu mimi peke yangu. Hakuna usaidizi mwingine nimeipata kutoka huko nje. Hao wamekulipia kwa muda kiasi gani? Wale wa zamani wa surgery sasa walifanyia mara ngapi wakiwa huko? Huko walimfanyia mara mbili. Mhm. Mm. Hizi nyingine tatu sasa wao ndio wanajidaranga. Yes. Without any help. Hakuna. Hakuna usaidizi mwingine nimepata. Mhm. So kuna challenge nyingine? Challenge yangu ile ya sasa hizi imenishika ni ni mambo na karo ya shule. Kwa sababu nimetoka kwa college start already. Na ya tatu bado pia inakaa kama sitafaulu. Kwa sababu ya fees. The CDF office pia they don't consider the person with disabilities indeed. Kwa sababu nimejaribu kufikia mpaka to the patron all the officers nikoelezea the situation. Mimi ningependa kusema ya kwamba katika idara zote za serikali waweze kujitolea ili kusimama na watu walemavu kuwasaidia katika njia tofauti bila kubagua. Kila mtu aweze kupata usaidizi. Na pia jamii iweze kuwalinda na kuwatunza watu walio na ulemavu ambao wanaishi na wao. Wachunge wape wapatie mahitaji yao, wasaidie kwa njia zote ambazo wanaweza, wajitolee. Kwa maana ulemavu haumaanishi kwamba wewe sio umekosa maana, ila ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Na wengi wana talanta za kufanya. Kuna watu wanaona kama ulemavu ni kama mtu anaweza pata anasema ni huyu ni mchawi, ni kama ni laana kwa jamii, lakini sio hivyo. Hayo yote ni maumbile tu Mwenyezi Mungu aliweka. Ni mtu, ni binadamu kama sisi hao wengine. So mimi nawahimiza mtu yeyote mlemavu, tafadhali sana msaidie, msimame naye, mpe msaidizi katika uwezo wako wote.